Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimpos. Muhimu zaidi kumbuka kusubscribe kwenye channel yangu ili kupokea taarifa zangu pindi ninavyozi upload. Na siku ya leo mrengo wa Azimio la Umoja linapeleka kampeni zake katika eneo la Iten katika county ya Uasin Gishu. Ikumbuke kwamba Uasin Gishu ni eneo au ngome yake na Ibrahim William Ruto, na leo watu wamengoja kwa sana kuona je mapokezi ya Raila Odinga katika eneo la Iten yatakuwa yepi. Acha tutege na tuone kwamba atapokelewa aje katika eneo hili, na kama kawaida kama ilivyo ada, sisi kama Vic Dimpos tuko hapa kufuatilia taarifa hizi na kila kitu ambacho kitatokea katika eneo la Iten. Bila shaka hapa ndani ya Vic Dimpos tutaweza kujuza kile ambacho kimetokea. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel yangu ili wa kwanza kupokea taarifa zangu each and every time ninapozi upload. Au sio? Peace.